Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Ndugu watazamaji popote pale mlipo, leo ndio ile siku yetu kubwa, siku maalum ambayo tulikuwa tumeisubiria kwa hamu kubwa sana, tarehe 7 za mwezi wa 5 mwaka 2022, siku ya msabaka mkubwa ambao ulikuwa umeandaliwa muda mrefu sana, na kwa sasa alhamdulillah umeweza kutimia. Naam, kama mnavyoona nimekaa hapa na mwanadada ambaye kwa siku ya leo ni mwanadada pekee ambaye ametuwakilisha wanawake wote Burundi nzima, hata wa nje ya nchi. Mashaallah, tabaraka rahmani, yani tuna furaha kubwa sana. Naam, labda nimgeukie tu kidogo ndugu yangu ili kuweza kujua mawili matatu kutoka kwake, uenda na sisi ambao tuko nyuma yake ambaye tunamtazama tukapata mfano kutoka kwake, ili tuweze kuwa na ile shuhuku ya kuweza kutaka kumuiga au ikiwezekana hata kumshinda kabisa ndugu yetu dada huyu. Naam dada, asalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wa alaykum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Naam, samani, unaweza kutuambia jina lako, unaitwa nani? Naam, naitwa Rahma Sam Uimana. Rahma Sam Uimana. Mashaallah. Naam, nasikia wewe ndio ulitoka wa kwanza hapa, yani ndio umejinyakulia kombe kabisa kwa siku ya leo. Hongera sana kwanza. Asante. Hongera pia. Hongera tena. Naam. Labda ni kitu gani ambacho kitatuthibitisha au kitahakikisha watu ambao wako natutazama, wako nje ya kamera, ambao wako natufuatilia kwenye mitandao mbalimbali, ni kitu gani ambacho kitawaaminisha kama kweli wewe ndio ambaye Rahma Uimana Sam ambaye tuko naye kwa siku ya leo, ambaye ni mshindi wetu ambaye umetoka wa kwanza? Naam, ushindi, yani ushahidi tosha ni shahada nilionayo hapa, na wale ambao watakuwa walifuatilia live wanaweza kuwa wameona vizuri kwa mimi ndo mshindi. Hebu tuoneshe kwanza. Naam. Tuone vizuri. Ah, mashaallah. Naam. Kwa kweli kumbe wanawake tunaweza, alhamdulillah. Naam, labda unaweza kutuambia unajisikia aje rohoni mwako? Yaani unajisikia vipi kwa kupata nafasi hii kwa siku ya leo? Kiukweli namshukuru Mwenyezi Mungu na ninasikia furaha sana sana sana, kiasi kwamba najiona niko kwenye ndoto. Mashaallah. Alhamdulillah. Naam. Labda ni kitu gani unaweza kutuibia, labda siri, sisi ambao tunatamani tuwe kama wewe siku moja inshallah. Unaweza kutuibia siri, labda ni kitu gani haswa umefanya? Ni juhudi gani umetumia mpaka ukaweza kupasi katika watu 20 washiriki 20 wakiwemo wanaume wakiwemo wanawake, ila ni wewe ndio ambaye umeweza kutoka kwanza? Ni kitu gani labda unaweza kuwa umetumia? Mimi nadhani hapa sio kwamba ni siri, isipokuwa tu ni kama vile kukumbushana watu wanaweza kuwa wamezembea. Jambo la kwanza naamini kuwa ni taufiki ya Mwenyezi Mungu, kwa sababu sio kwamba mimi ndo na muraja mkali sana kuliko wale wote pale. Yaani ni taufiki ya Mwenyezi Mungu. Alafu na jambo la pili ni juhudi, ni kukubali kuchoka, ni kukubali kushindwa. Yaani usioni umeshindwa misabaka 10 ukafika na nasema mimi siwezi. Kubali, yaani endelea hivyo hivyo. Naam, ni ile kutokata tamaa. Ni hilo tu. Yaani anatuambia jambo la kwanza ni kumtegemea Mwenyezi Mungu na kujiamini kwamba utaweza, na kujipa moyo, au sio dada Rahma? Naam, nipo. Asante sana kwa kutuibia siri hizo, na mimi na wengine inshallah watajitahidi na kuwa kama wewe inshallah. Naam. Naam, labda unaweza kutuambia ni madrasa gani ambayo umepitia, labda ndio ikakuelimisha kiasi fulani mpaka ukafikia hapa? Naam, mimi madrasa ambayo iliyonijenga ni madrasa inaitwa Muadh ibn Jabal, inajulikana kama kwa Msomali. Ndipo nilipopitia, ni hapo hapo kuanzia sura za chini mpaka kukamilisha Qur'ani yote. Ni hiyo hiyo madrasa moja. Mashaallah, yani kwa Msomali. Naam. Ndio watu ambao wamezoea wanaifahamu sana kwa jina la kwa Msomali. Naam. Alhamdulillah, Allah awahifadhi walimu wetu wale. Amin. Na ni kitu gani ambacho unaweza kuwaambia watu ambao wako nakutazama, wanawake wenzako, unaweza kuwaambia kitu gani? Au wazazi ambao wana mabinti kama wewe, unaweza kuwaambia kitu gani? Ninaweza kuambia tu kwanza Qur'ani huwa ni jambo ambalo linamuinua mtu. Sasa nawashauri Waislamu wote, hasa mabinti na vijana tu wadogo wadogo, wale ambao wanatafuta utukufu, wanatafuta izza, basi wakimbilie Qur'ani. Hakika Allah atawainua kupitia Qur'ani yenyewe pekee. Mashaallah. Ni hilo tu. Ema, kwa wale wazazi ambao wana watoto kama wewe manyumbani, labda hawawahimizi au watumi kwenda madrasa, unaweza kuwaambia kitu gani? Ama kwa wazazi ni kuwa mzazi ana mchango mkubwa sana katika hifadhi ya mtoto wake. Kwa hiyo mzazi
huwa nalaumu sana wazazi ambao wana yani wana hofu ya kuwapeleka watoto Qur'ani kisa tu atashindwa kizungu. Ningewaomba wafanye tu juhudi, watumie watoto, mtoto aende kwa masomo ya kizungu, ule mtoto angeangalia TV aifaze Qur'ani, ule mtoto angeshika simu asome Qur'ani, mtoto angecheza asome Qur'ani, vyote atajikuta na vyote anaviweza kwa uwezo wake Mwenyezi Mungu. Insha Allah, na imani wazazi wamekufuata 100% na insha Allah watatembelea usia wako. Naam. Na labda tusikuchoshi sana, nikuulize kama vile maswali mawili au matatu ya mwisho. Naam. Rahma, wewe unasoma kizungu? Ndiyo, mimi nasoma kizungu. Ah, na uko darasa la ngapi? Na mimi kwa sasa niko chuo mwaka wa pili, nasoma kitengo cha medicine. Mashallah. Alhamdulillah. Mashallah. Yani dada yangu ananipa furaha kubwa sana. Naona katika ilmu zote mbili anajitahidi. Kwa kweli Allah kuzidishia ilmu. Nasi pia ambao tuko nyuma yako pia tujalie tuwe kama wewe. Na havikupi changamoto fulani labda kizungu, Qur'ani, pindi uko na jitahidi kujihimiza katika kufaulu kwa yote? Hakuna changamoto fulani unakutana nazo? Na changamoto ni nyingi na pia changamoto ni nzuri kwa sababu laiti kwamba mtu asingekuwa na changamoto angekufa kwa uvivu. So changamoto ni nyingi, huwa naumwa, naumwa kichwa kinaniuma, naishi na kunywa madawa, lakini alhamdulillah yote yanapita salama. Naam, Rahma anatuambia changamoto ni kawaida kwa binadamu na haswa kiupande wake ni nzuri kwa kuwa zinakupa ilmu fulani, zinakufanya uwe jasiri na kujipanga jinsi gani ya kuweza kupambana nazo. Naam, labda kasali ka mwisho tu kwa uzushi, maana ulivyokuwa hapa mbele unasoma soma, tumekufuatilia sana. Nilikuona kama vile wewe unasinzia sinzia vile. Sijui ilikuwa ni maraha ya Qur'ani, sijui ilikuwa ni woga, sijui ilikuwa ni unaweza kutuambia ilikuwa ni nini? Na mimi binafsi wa nikisoma Qur'ani napenda nipate utulivu. Yaani utulivu mkubwa. Yaani nikishafungua macho nikiona watu ameshtuka, amecheka, amefanya nafuta na kuwa na uoga nasema yalla nishasoma kosa. Yaani huwa ni hofu sasa kwa sababu ya kutafuta utulivu huwa nafunga macho. Naam. Mashaallah. Kwa kumalizia, Rahma, tumesikia sote na tumeshuhudia kwamba msabaka huyu umeandaliwa na kudhaminiwa na ndugu zetu wa Burundi waliopo nje ya nchi huko Faransa, ambao ni shirika la Faiz Sermis Ilman likishirikiana na Al-Nusra TV. Watu kama hao unaweza kuambia nini kwa huyu muda? Hizo shirika mbili unaweza kuambia kitu gani? Naam, hizo shirika zote kwanza kwa sababu watu wanatuona tu hivi leo, lakini kama Nusra TV tulitumika nao sana, yani walijitahidi kutuchunga, kila mtu alikuwa karibu na sisi kila swali. Kwa kweli wametoa nguvu zao, muda wao, naomba kwa Mwenyezi Mungu Allah azidi kuwahifadhi na wasikatiki moyo. Allah awape zaidi ya hivi wenye walitoa, kwa sababu jambo lenye wamefanya ni likubwa kuliko wanavyofikiria. Naam. Amin, amin ya Rabbi. Na mnafikiri wamekusikia shirika hizi mbili ambazo zimefanya juhudi na wale wote ambao wamejichangia, dada yetu Rahma anaombea dua ili imeweze kuzidisha zaidi na zaidi. Na nafikiri ni hayo tu, tunashukuru sana na tumerizika. Asante kwa muda wako dada Rahma, tukutakia kila la kheri na mafanikio mema inshallah, ilmu hiyo iweze kuwa nuru kwako na kwa familia yako pia, hata na kwa jamii nzima ya Kiislamu. Amin. Shukrani sana. Afwan. Assalamu alaikum. Wa alaikum assalam wa rahmatullah. Anusra TV, elimu na maendeleo.